Hivi sasa ningekuwa ungepata tabu yote. Sasa ni kwa wewe bwana, eh? Nitakufanyia mambo yote. Nitakulisha mpaka lini mwanamume mzima? Ama nimekuwa wewe? Hebu amka akatafute kazi. Hunijui vizuri. Kwa nini unanijua? Aya. Sikujui na wewe hunijui bro. Bro unijui. Hivi na akili zako timamu hivi vi wajiona kabisa anaweza kana mtu wa sokoni nini? Wewe una wazimu ama una nini lakini? Swala la kongu mimi na mke wangu linakukera wewe kweli? Kweli kabisa? Anyway, mimi sitaki na mke wangu, sitaki, nimesema sitaki bro. Ati nini? Itakusaidia kununua mfuko mwingine. Kiona hatu hivi mwadhani watu wana shida za pesa. Kama unarudi nyumbani, usije mkono mtupu. Na kama unakuja mikono mitupu, basi baki huko huko. Mtepi hivi, kila mahali hakuna madini. Paka nyanyangu mwenyewe kamkopa. Sasa tuwapo mwanangu sila. Unataka kuniambia hiyo message ilio ingia ni message ya mahaba. Wala regelea matakazo ya vifua. Sasa kwa nyanyangu mwenyewe kumoja bro. Hapa patasimika mila jemi. Siwezo kubali mwenye mwenye saba. No, tamthilia hii ya mke wangu itakuwa inapatikana pale TV Mtaani Series kila siku ya Jumatano kama mkao wa kula. Hii sio ya kukosa. Chelewa saa hizi tayari wanianza mdomo wajua ninakutoa na nini kule nikikuuliza chenye kimekuchelewesha kitanisaidia na nitairusha nikosea ukata kunivunjia nyumba yangu ama hebu unaona mpaka saa hii hata ningekuwa nategemea hizi vitu nipike chakula cha mchana ukata kunikosesha na bwanangu ama hebu nipatie vitu zangu mwangalie mwanamke ningefuta pale sokoni ungekijua wewe ningekusomea mbele za watu wewe una shida gani lakini ndio maana ilikuwa sitaki unitume sababu wewe una maneno madogo ambayo hayana msingi kielele yako ndio imekufanya ukapitia hapa hivi. Hebu toka kwanza niangalie hizi vitu zenye ambazo zimekushonesha sokoni nini. Hebu angalia, nini yenye ambayo umeniletea wewe mwanamke? Hii shopping ya 200 ama unatumia pesa zangu? Mwanzo ninakuongeza pesa hapo nimetumia pesa gani? Vitungu gani hizo shilingi 50 zenye ambazo umeniletea kwa nakwambia vitungu za shilingi 50 zile za kupima pale sokoni. Hii nini umeniletea mwanamke wewe? Una shida gani? Ulikuwa umetumwa nini? Nilijua tu wewe unapenda vineno sana wewe. Muone. Ah, hata niende zangu mpaka kirokoa kwangu. Mnyonga shikatama kuna nini? Eh, yani hapa ndipo. Na mawazo tele linachanganyikiwa. Sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Mbona? Natoka kujua simu hivi mjomba wangu ni mgonjwa. Atakana niende sasa hivi. Chamani kule nangojea pesa. Yaani sijui nianzie wapi. Sina. Hata ulivyokuja ninasema alhamdulillah unkuja. Basi na mimi sina hata shilingi. Maana nimefikia hapa nikuulize. Mzigo nitumana, nitakwenda kuchukua, nikubebe nini? Weh, na ule unkuja nikasema fadhali unkuja labda wazana kulea kama na 2000 hivi. Angalau nilipe hapo chamani, wakinipa ndo nipate pia hiyo tikiti ya kwenda huko. Basi sina hata shilingi. Nimesema hata nimpitie shoga nimuulize, anachukua mzigo nikubebe nini? Kwa leo dadangu, usinibebe lolote labda wakati ujao. Sawa basi. Shabani, yani hata mwenye ninachanganyikiwa hapa, sijui nafanyaje. Lakini atapona. Usijali. Ndio hivyo. Sawa basi cha niende nikirudi nitakuja kuangalia. Sawa. Haya, ukati poa. Hapo. Haya.
Haya, tabu ndo huyo tu mkosi. Ana sababu ya mambo na sokoni, mtu wa sokoni. Sasa hivi namtafuta nani anisaidie mimi? Hebu ngoja nijaribu kumtumia marasimio ujumbe. Labda atanisaidia, eh? Hebu njaribu, na imani atanisaidia. Kivyo kusema kimi? Naam bro. Nakumbuka kipindi cha nyuma hapa nimekuwa nikwambia kwamba mko wako komanda. Ukawa unakuja juu, unakuja juu, unakuja juu kama mtambi. Lakini ukweli wa maneno, kinachofuata ni jina lako kuharibika. Kijiji chote kinakutambua kwa masamaki ni mtu maarufu. Alafu usikie umepigwa na bibi. Unajua kitu itachapishwa kwa magazeti. Unajua kitu itasikika mtaani kote, itakuharibia sifa. Bro. Bro Marosmia. Nakusikiza. Nishakwambia swala la mke wangu achana nalo. Nikakwambia vizuri tu, kama huna cha kuongea ni bora unyamaze. Mbona unarudisha tena? Nakwambia nimenyamaza kweli. Ila moyo unaowaka, moto unaowaka, hakuwezi kufuka. Ndio maana kinanikera, ana kiria rafiki yangu anaposumbuliwa na mke. Paka anapangiwa njoo, njoo haraka. Kama huna sasa akasema hata mimi nini ninachofanya? Eh? Swala langu mimi na mke wangu linakusumbua wewe? Swala la kongu mimi na mke wangu linakukera wewe kweli? Kweli kabisa? Anyway, mimi sitaki na mke wangu, sitaki, nimesema sitaki bro. Ukiendelea hivyo hivyo utagombana hapa sasa hivi mimi na wewe. Ha basi tusigombane kwa kwema kubwa, kama nimekugusa mali, niwe radhi tu. Nisamehe. Nah. Niwe radhi tu. Fresh mwanangu, lakini so vizuri unamfanya. Jamani ndio kabisa. Nini? Nini bro, nini? Ndio. Nini? Ai mwanangu amepiga message. Ameingia safi. Hebu nipe bingo nini hilo? Bingo gani? Wewe uko kwa pesa tu. Ni pesa ndio hata sasa message gani na kufanya wewe ukaruki? Mtoto barafu la moyo wangu. Mwanangu na mind kishenzi yani. Yaani mtoto nimtafuta. Nimtafuta mtoto. Kila nikutana naye ananichenga. Ngimamaniza ni mungenesha ananichenga. Haye mwanangu, lakini leo message njoo sahihi. Sahihi tena sahihi. Wapi uko? Nyumbani kwake. Sasa ndio hapo mwanangu, sina. Unakuniambia hiyo message iliyoingia ni message ya mahaba. Kwa nini regelea matangazo ya vifua? Tema nyumbani kwake. Sahihi. Nyumbani kwake. Mi bro, naona unarukaruka, unafurahi raha, nakajua hapa yes. Muamalo umesoma, maokoto yameingia, ni hela hiyo bingo. Eh? Mahaba, mapenzi. Bro, sisi tunaangalia ni jinsi gani tutakavyojichomoa kwenye masuala kama hayo. Namna gani tukavotoka kwenye maumivu hayo? Wewe unafurahia kuingia? Ai. Ligangu samaki. Leo ndo nimejua kwamba kifo cha panzi ni furaha. Kwa nani? Kwa kunguru. Kwa kunguru. Ah, sasa nakwambia ligangu. Nisikize kwa makini. Sawa? Nakusikiliza bro. Hayo yako. Ni maneno ya mvunjaji moyo. Naye hana hekima. Pale sibanduki. Mwanangu nimewinda hivi. Alafu nimeambiwa njoo sahihi. Alafu nisue. Mwanangu hakuna kitu kama hiyo. Wacha nikuachie maagizo. Sawa bwana? Nakusikiliza. Kuna mtu amenipigia simu. Naam. Amesema atakuja hapa. Mm. Sasa akija. Mwambie tunarudi. Mwambie subiri hapo. Sawa? Ah. Pamoja wazee. Sawa bro, baadaye. Hadi mbona sio mrefu kwa niambia kusema swala kwa wangu. Maro, kama kamanda maro, kwa Faransa. Stuart. Mbona unruka hivi? Hai, kwa nini siruke? Mwanaume gani wewe muoga hivi? Hai. Mwanaume gani? Furaha. Hivi waweza nilinda mimi wewe? Ah, kwa sababu ya kulinda. Acha na hilo furaha wangu. Mimi ndio mwanajeshi, brigadier, koplo. Kenya nzima yakuna. Na vile unruka kambi watakukimbia. Ah, si ndio hivyo, unajua kwa sababu la kushtukiza. Hakunaga mjanja.
kama simba kashtuliwa na ukuto mnazi. Mimi mara simio nani shtuki ukishtua design hiyo. Yati simba, hebu niambiwe simba kafanyaji. Hebu tega masikio ngelezi. Joba sijawaa, alikuwa nafukuzwa na simba. Mbio, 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 akaona mnazi ndu. Haka uparalia paka juu. Kapa lina kakumna tano. So bahati mbaya pale mkuti yo, sunajua zile mkuti, eni kama situ umekauka. Kuti kavu. Kumura juu. Kaa, haka ukanyaga. Kuanguka, kuanguka simba siuko pale ya mgonja jamaa. Kwa, haka gongwa. Puyo, haka kimbia. Sunaona sasa. Sasa ndo mana kuambia, kwa swala la kushitukiza, halinaga mjanja. Ila sasa fura wangu, nileze. Nimepata ujumbe kwamba njoo sai sai nyumba na nikaupokea kwa uzuri. Niambie unitie nini. Oi oi. Vipi? Hapo. Safi. Marasimu yuko. Unwenda. Samahani bwana. Mimi naitwa Sangeni. Oh. Na hapa ndo. Okay. Na tafu mimi ndo samakini. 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 Wewe ni mgeni hapa eh? Mimi ni mgeni nimekuja tu hapa leo. Sawa basi. Kuna jamaa anaitwa Marasimio. Sijui kama unamfahamu. Marasimio namfahamu na hata ametoka muda sio mrefu amempigia simu. Kuna binti amempigia simu. Sasa kaniambia ukija Nambe bwana Sangeno akija mwambie nisubiri. Sasa unajua mimi simjui Sangeno ni nani. Sasa uko wewe ndo Sangeno amesema umsubiri. Rasimio, Marasimio, jamaa na mademu. Sasa hii kazi itafanyikaje? Oh, ni kazi. Kuna kazi nataka ifanyike. Inataka watu wawili. Bro, ni swala la kazi. Kumbe umekuja kumtafutia kazi? Si ndio? Kwa nini usinipe hiyo nafasi? Mimi nilikuwa sitaki laumu laumu. Nipe hiyo nafasi bro. Tafadhali, nipe hiyo nafasi. Sasa kama yuko sasa ndafanyaje? Twende mimi niko tayari. Atende. Atende. Sasa so samakini umesema unatoka wapi vile? Mimi bwana ni maskani nyumbani ni hapa. Bora kimya. Wewe kwanza cha kuambia samahani kwa kupita hapa. Bila samahani. Ila tena shindo sijui nianzie wapi nimalizie wapi. Wala anzie popote. Bora unipe habari. Sabu mazito mno. Yaani nashindwa pa kuanzia. Anzia popote. Kusini, kaskazini, katikati, bora tu nipate ujumbe wangu mimi rasmiyo umenitia nini. Na kutoa hofu bwana, sio na hofu. Si unajua mimi ndo mwenyewe. Sasa na umeniita fanyeleze tu. Nilipi mimi sasa kufanyia bwana? Kishindo kufanyia utafanya nani? Meleze tu. Acha tu nikueleze. Nieleze. Mimi kuita kwangu hapa. Nilikuwa na shida 2000. Sijui waweza nisaidia. Shida 2000. Hasa, yani ufanye vipi? Ufanye nini? Nazo. Hizo 2000 nilikuwa nataka niende nikalipe chamani. Nikishalipa chamani kuna vile nitaongezewa zingine. So akishaniongeza nikija, nitakuregesha 2000 zako mbili pia ukitaka na faida, haina shida nitakupa. Hata bila kumrekeshia, nikuulize. Utazitaji kama kwa dini. Sasa hivi kama unazo nipe yani. Sasa hivi tena? Sasa hivi. Haina shida. Usiofu. Hiyo nitakupea. Nitakupa hizo pesa. Ila kwa sasa, kwa simu, wala kwa mfuko sina. Unajua sizunguke na pesa. Ila fura wangu, usiruhusu maze nifike nyumbani. Ndio nikulete. Nitakuwa na uhakika gani utafika nyumbani unilete? Ilo ataondoa shaka. Wewe tulia kama maji ya mtungi. Niachie mara simu nicheze. Pesa utawai. Kwa hivyo nisiwe na wasiwasi. Tuwa wasiwasi. Tuwa wasiwasi kapisa. Wenye wanasemaga usiwe na wasiwasi kama una ugenji. Sawa. Sawa. Sawa cha mkusubirie basi. Sawa. Freshi. Ila Marasimio wewe usiponiletea kwa unikwamisha wewe. Lakini haya hata niwe na imani utarudi. Sawa. Thank you.
Sasa kazi yako ilikuwa nzuri. Asante sana. Na unajua mimi napita hivi. Yeah. Sorry vizuri tumalizane kabisa kabisa. Basi mimi nilijua bro tunaenda hapo mpaka nyumbani kwangu pajue unajua hata shemeji yako. Si haraka hivyo. Eh. Si haraka hivyo. Sawa sawa. Sasa? Kazi ilikuwa ya haraka haraka sana bro. Eh? Iko sawa. Eh. Haraka sana. Asante sana kwa wakati wako. Asante sana. Asante sana bro. Lakini naomba nikuulize. Eh. Kwani kazi ilikuwa ya bei gani? Kwa nini? Ah, nikuulize tu bro ili niweze kujua kwamba unajua umeandika kagizano umenigea 700. Sasa sijajua kazi ilikuwa ni ya 1000, ilikuwa na shilingi gani, unajua? Ilikuwa ni 1000 3. Ilikuwa 3000. Eh. So wewe chukua hiyo at least itakusaidia saidia mali, si ndio? Sasa ndugu yangu. Kwa nini unachukuliaje? Unachukulia kama mimi sijui pesa ama vipi? Kazi ya shilingi 3000 bro unanigea 700 kweli? Ala. Kwani si ni pesa hiyo? Sawa ni pesa lakini ni tofauti na pesa hiyo tulofanyia kazi. Nikuulize. Nani amekutafutia kazi? Wewe. Hilo hali na mjadala ni wewe ndio unanitafutia kazi, wewe ndio unanipa kazi. Ulikuwa unajua kwamba utapata hizo pesa? Sikuwa najua. Sasa. Kwa hiyo kwa wewe ndio umetafuta kazi. Na wewe ndio na sikuwa najua kama nitapata hii pesa, ndio nipate shilingi 700. Ulikuwa unatarajiaje? Ulikuwa unatarajia nini? Sasa kama wewe mwenyewe unajua kabisa. Kama unajua kabisa imetoka shilingi 3000. Na ulijua kwamba wewe utakiwa mimi sikuwa natarajia pesa. Kwa nini unanipatia 700? Sungeni acha basi kabisa usinipe pesa. Fanya hivi. Kama utaki iweke hapa. Usiniambie niiweke hapa bro. Usiniambie niiweke hapa. Hii ni haki yangu, ni jasho langu, nimetoa jasho na natakiwa niongeze pesa. Haki yangu. Last, ni haki yangu ndio. Haki yangu ni haki yangu ndio. Ndio maana nilikuwa sitaki kukuchukua wewe. Oho. Ingekuwa marasimio hata nisingepata hizo shida zote. Oho, kwa hiyo marasimio ndio kimdhulumu anakubali, si ndio? Sikudhulumu. Mimi sio marasimio bro. Mimi nimefanya kazi. Nimefanya kazi, hii ni jasho langu, ni nguvu yangu. Hapa patachimbika bro hapa kama hela yangu haijatimiza hapa. Unamaanisha nini? Wewe uondoke bila kunipa pesa. Ongeza pesa hii. Aya, yeah, fanyi pesa upate. Na hizo ndo nimekupatia. Unasikia? Mimi siwezi kutafutia uchumi huu bro. Usiniambie kwa kiburi, usiniambie kwa jeuri kwamba pesa sipati. Hii ni jasho langu. Patachimbika hapa bro, lazima unipe pesa yangu, lazima. Hiyo ni lazima unipe pesa.